kupewa sakramenti ya kipaimara wasimame. Madama Protas Kardinali Rugambwa, hawa ni vijana wetu wapatao 36 ambao leo utawapatia sakramenti ya kipaimara. Karibu baba, tushirikishe neno na kwa ajili ya kuwapatia sakramenti hiyo. Yesu amesema mfariji Roho Mtakatifu ambaye baba atampeleka kwa jina langu, atamfundisha yote na kuwakumbusha yote tuliyoambia ninyi. Katika sakramenti ya kipaimara, Kristo anatujuza Roho Mtakatifu tupate kuungama imani kwa uthabiti, kupigana na adui wa roho zetu, kusaidia kazi za kutakasa dunia. Tunajaliwa kuwa mashahidi kwa Kristo. Wale watakapokutia sakramenti ya kipaimara, tukisindikizana pamoja nao na sisi wote waamini, niwaalike warudie ahadi zao za ubatizo, bali nasi vile vile tuahidi kama waamini wote kwa ujumla. Waumini vijana nao pia leo sakramenti ya kipaimara, namkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee, Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtaipewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama alivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa takatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuo wa wafu na uzima wa milele. Mnasadiki. Hii ndiyo imani yetu. Hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba wengine wakati. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanaye hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake na ridhawa, kwa mpango wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi ee Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, wape Roho wa hekima na akili, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa elimu na ibada, wajaze Roho ya uchaji wako. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa wataniungia kwa mafuta, watapanga mstari. Kwanza wasichana ndio watapanda wavulana, wapange mstari moja kujaungia hapa pamoja na msimamizi wao. Thank you.
Thank you.